maisha. Nitakilinda hiki kijiti. Akateremsha mwanao aliyempenda. Amwage damu kwa kile kijiti. Kipo. Kijiti cha kuondoa hiyo kesi nimekusumbua ni msalaba. Kijiti cha kufungua tumbo la pasa ni msalaba. Kijiti cha kufungua macho ya wewe asiona ni msalaba. Kijiti cha kurudisha mtu ambaye aliyepotea ni msalaba. Kijiti cha kurejesha fedha ni msalaba. Ni msalaba. Ni msalaba. Ni msalaba. Ni msalaba. Hallelujah. Hallelujah. Ishinde kwa msalaba. Mimi chokorani nimekuombeaje? Ishinde kwa msalaba. Mimi nimekataliwa na watu ningekusaidiaje? Msalaba ni nguvu zangu. Msalaba ni nguvu zangu. Msalaba ni uwezo wangu. Msalaba ni ushindi wangu. Wewe yatima, njoo kwa msalaba. Wewe mtoto, kuja kwa msalaba. Wewe mateswa, kuja kwa msalaba. Msalaba ni nguvu za watu wa Mungu. Walifikia wamemweza Yesu. Wakamtoa nguo wakampiga. Wakafikia wamemmaliza. Kumbe hilo lilikuwa daraja ya ushindi. Wewe unahangaika. Mateso yaliisha pale Kalvari. Pale Kalvari. Yote yalikwisha. Kijiti chenye kiliponya maji ya Musa. Maji ya Mara. Inaambiwa baada ya kijiti kuwekwa ndani, wakaendelea na safari baada ya kunywa kata kiu. Wakafika mahali wanaita Elimu. Elimu ni mahali penye kulikuwa na mitende 70 na mito 12. Inasema God is going to supply to sufficiency. He's going to provide for somebody to